Kauli ya Bwege kumuhusu Tundu Lissu na Mpina imezua taharuki nchini Tanzania, huku ikimshtua Rais Samia Suluhu. Ujambo na karibu kwa taarifa zetu za Kenyascope, na ikiwa wewe ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe. Katika hatua inayotikisa siasa za Tanzania, Bunge la Katiba limetoa kauli kali ikiwataja Tundu Lissu na Luhaga Mpina kama wapinzani wa kweli wa kisiasa. Kupitia mjumbe wake Selemani Bungara, imeweka wazi kuwa harakati ya kuwakandamiza wanasiasa hawa ziwezi kuzima uhalali wao wa kisiasa. Kauli hii inakuja wakati ambapo Tanzania inashuhudia ongezeko la misuguano ya kisiasa, ikiwemo kukamatwa kwa Lissu na hatua mbalimbali zinazodhaniwa kumkandamiza Mpina. Bwege amesitiza kuwa mara zote ambako Lissu amewahi kushawishiwa kuachana na misimamo yake, juhudi hizo zimeshindwa. Imeelezwa kuwa hata kufunguliwa kwake mashtaka hakutavunja moyo wake katika kudai haki. Kauli hii imefafanua kwamba vikwazo vilivyowekwa kwa wapinzani ni sehemu ya mfumo wa kisiasa unaokusudia kuwanyima nafasi ya kusikilizwa, lakini wapinzani wa kweli huendelea kupigania malalamiko ya wananchi bila kuyumba. Zaidi ya kumtaja Lissu, Bungara amegusia hali ya Luhaga Mpina aliyewahi kuondoka Chadema aliyewahi kuondoka CCM kufuatia migogoro ya ndani ya chama. Ameeleza kuwa hata kama chama kilichompa hifadhi kina changamoto zake, nguvu na ushawishi wa kisiasa wa Mpina bado haujapungua. Kauli hii inaashiria kuwa kwa Bwege uhalali wa mpinzani upimi kwa chama anachotoka, bali kwa udhabiti wake wa kuendelea kutetea masuala ya wananchi. Tukio hili limeongeza joto katika mjadala wa nafasi za upinzani nchini Tanzania. Kauli ya Bwege imeonekana kutoa ufafanuzi wa dhana ya upinzani wa kweli, ikionyesha kuwa ni yule anayesalia imara hata baada ya kukutana na vikwazo, kushambuliwa au kushawishiwa kubadilika. Hali imezua mijadala mikubwa mitandaoni na katika mijumuiko ya kisiasa. Wachambuzi wanasema kauli hii inaweza kuongeza shinikizo kwa vyombo vya dola kuzingatia zaidi haki za kisiasa na kuwezesha sauti tofauti kusikika bila hofu ya kukandamizwa. Wanaona kuwa hamu ya mabadiliko na uwajibikaji wa viongozi bado ni moto unaowaka miongoni mwa wananchi, na juhudi za kuzima haziwezi kufanikiwa kwa muda mrefu. Zaidi ya kisiasa, kauli hii inafungua mjadala kuhusu uhuru wa vyama vya upinzani na nafasi yao katika mustakabali wa taifa. Inatuma ujumbe kwa wanasiasa na wananchi kwamba nguvu ya kupigania haki ni kipimo cha uhalali wa kisiasa. Wapinzani wanaoshikilia misimamo yao licha mashinikizo ndio wanaojenga taswira ya demokrasia imara. Kwa mtazamo wa wachambuzi wa siasa, kauli ya Bwege inachochea mjadala mpya kuhusu kama taifa liko tayari kukubali sauti tofauti bila kuziona kama tishio. Inaweka wazi kuwa upinzani wa kweli ni sehemu muhimu ya demokrasia na si adui wa maendeleo. Huu ni mwendelezo wa mijadala inayotarajiwa kuchukua nafasi kubwa katika siasa za Tanzania kuelekea uchaguzi ujao, huku macho ya wananchi yakielekezwa kwa wanasiasa wanaoendelea kupigania haki na mabadiliko bila uoga. Hapo ndipo tunafunga kwa sasa kutoka hapa Kenyascope. Endelea kufuatilia matukio yote makubwa ya kisiasa na kijamii kupitia chaneli hii. Hakikisha umesubscribe ili usipitwe na taarifa zetu za kila siku.